Jina naitwa Ernest Eric Nyambo, ni mwenyekiti wa jukwaa la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ni jukwaa la 8 leo. Jukwaa hili ni maalum kwa ajili ya kuwakutanisha wanaushirika wa eneo la Dar es Salaam. Tunafahamu upo ushirika wa kifedha kwa maana ya SACCOS, lakini upo ushirika wa viwanda vidogo vidogo, ushirika wa wavuvi, ushirika wa watu mbalimbali ambao wamekaa pamoja wakaamua kuandika ushirika wao na kuusajili rasmi. Sasa sisi pamoja na ofisi ya mrajisi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam huwa tunaratibu hilo zoezi la kuwa na majukwaa haya. Jukwaa hili malengo ni nini? Malengo ni kwamba wanaushirika waje waongee changamoto zao, waongee mafanikio yao. Pia ushirika umeweza kurudisha kwenye jamii. Mmekuwa mkiona mara kwa mara SACCOS mbalimbali, vyama vya ushirika mbalimbali, likiwa ni msingi mmojawapo wa ushirika duniani, kwamba lazima unachokipata katika faida zake urejeshe kwenye jamii. Tunatoa misaada mashuleni, tunatoa misaada mahospitali, tunasaidia watoto yatima na maeneo mbalimbali yenye uhitaji karibu palipo na vyama vyetu vya ushirika. Lakini pia ushirika huu umeweza kutoa ajira. SACCOS za Dar es Salaam peke yake pamoja na vyama vya ushirika vimetoa ajira za watu 432. Ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha Watanzania wanapata kazi rasmi. Lakini kazi zisizo rasmi ni pale ambapo mwanachama amekopa akafungua mradi wake binafsi. Ule mradi ataajiri watu. Pia hizo ni mtiririko, ni chain ya kusambaza ajira kupitia huyo mwanachama ambaye ameweza kukopeshwa na chama cha ushirika na akaweza kuingia mtaani. Lakini pia katika jukwaa la mwaka huu tumejikita zaidi kwenye digital. Sasa hivi TEHAMA ndio inazungumzwa pote duniani. Hata katika maelekezo tunayopata kutoka tume ni lazima tuendane na TEHAMA. Hatuwezi kung'ang'ana katika ule utaratibu wa kukopeshana, kujaza fomu, kufanya nini, lazima uende chamani. Mwaka huu tunasisitiza na kusisitiza vyama vihakikishe vinatoa huduma kwa kutizama misingi ya TEHAMA, ili kusudi mtu anaweza akawa yuko mbali na eneo la ofisi lakini akapata mkopo wake. Tumeangalia mashirika ya simu, makampuni ya simu yameweza kuwa yakitoa huduma hizo kiganjani. Basi na sisi wanaushirika tunaviambia vyama vyetu viangalie namna gani vinawekeza kwenye TEHAMA ili kurahisisha huduma kwa wanachama wetu. Tumekuwa na wanachama zaidi ya 600 wakiwakilisha wanachama wengine ambao hawakuweza kufika hapa. Yaani unaweza kukuta kwa mfano bandarini au TANESCO au usalama wa raia SACCOS. Usalama wa raia SACCOS ni ule wanachama wanaotoka na maaskari polisi wana umoja wao. Lakini kuna ngome ni wanajeshi ambao wameamua kwa hiari, kwa sababu ushirika msingi wake mmojawapo ni uhiari, haulazimishwi. Sasa umefika sehemu, umeridhishwa na utaratibu wa chama chako, umejiunga. Kwa katika kila chama kimoja ndio ambavyo vinakuja kukutanika kuleta ili jukwaa la ushirika mkoa wa Dar es Salaam. Makato yake kutokea hazina inakatwa ile 2%. Hali hiyo imekuwa ikipelekea vyama kuongeza riba, sababu wewe ukishachukua 2%, yeye aweke gharama za uendeshaji, atoke aweke faida kidogo ili aweze kuleta tunaita faida juu ya akiba alizoweka mwanachama. Kwa ili aweze kumiti hayo yote atawajibika kufanya riba kubwa, jambo ambalo tumepambana kuona hatuhitaji riba kubwa kwa mwanachama wetu. Itakuwa haina maana kama mtu kwenye chama chake atajikuta anatoza riba kubwa kuliko mabenki. Kitu gani kitamsukuma mtu aje kwenye chama hicho wakati hamna sababu? Mtu akienda benki anakuta riba ni ile ile. Vyama vyetu vina mkakati, hivi vya ushirika vina mkakati wa kuweza kutoa riba ya single digit kama maagizo ya serikali yanavyosema. Ujikute mtu unakopeshwa 9%, 8%, na wakati ukienda benki unakopeshwa 15%, 16%, 17%. Ukienda wale kausha damu ndio balaa. Sasa kupitia ushirika tunawafanya watu wetu waone kabisa kuwa katika chama hichi ninapata uwezo wa kiuchumi kwa gharama nafuu. Naitwa Angela Nalini, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Dar es Salaam. Kinachofanyika hapa leo, hili ni jukwaa la maendeleo ya ushirika mkoa wa Dar es Salaam, ambayo hii ni forum ambayo inawakutanisha wanaushirika na wadau wa vyama vya ushirika. Tukisema wanaushirika tunamaanisha viongozi wa vyama vya ushirika, wanachama wa vyama vya ushirika, watendaji na hao wadau kama nilivyosema.
Lengo la jukwaa hili kwanza ni maandalizi ya siku ya ushirika duniani. Kwa hiyo tunakutana kama wanaushirika wa Dar es Salaam ili tujadili maendeleo yetu, tujadili changamoto ambazo zinajitokeza kwenye ushirika katika kufanya kazi kwetu, lakini tutafute mikakati ya pamoja ya kutatua hizo changamoto ambazo zinatukabili. Kwa hiyo kuna changamoto zingine ambazo sisi kama mkoa hatuwezi kuzitatua, kwa hiyo tunazibeba pamoja, tunakutana ile siku ya ushirika duniani ili kusudi tuweze kuzitatua kwa pamoja. Viongozi wa vyama vya ushirika kwa kwanza tunawashukuru kwa sababu unajua sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika mkoa wa Dar es Salaam tuna ratibu, lakini wanaushirika wenyewe sasa ndio wanakuwa wanajitokeza kufanya hili jukwaa. Kwa changamoto kubwa ambayo wanaushirika wanayo kwanza ni masuala ya kodi ambayo wameshayachukua, serikali watayafanyia kazi, lakini changamoto ambayo sisi tunayo ya kiuendeshaji ni vyama vya ushirika vingine bado havijaanza kutumia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo tunawatoa wito kwa vyama vya ushirika kuendelea kutumia mifumo ya kidijitali ili wasaidie kutunza kumbukumbu zao vizuri na kuendelea kuongeza imani kwa wateja wao ambao ni wanachama wao, kwa sababu mtu ukiweka kwa mfano vyama vya akiba na mikopo, ukiweka akiba yako unataka uione ili mwisho wa siku unataka kukopa basi akiba yako itumike, lakini siku unataka kufanya jambo lolote kwenye chama una uhakika na taarifa ambazo ziko kwenye chama.